Ya guanya el mundo. Badiri 0.5 kwa asilimia njia. Hii ndio njia yenyewe. Na haya ni maswali. Haya ni maswali. Kwa swali la kwanza badili 4 asilimia kwa desimali, 2 badili 0.3 kwa asilimia, badili 0.25 kwa sehemu, badili 1/4 kwa desimali, badili 40% kwa desimali, badili 20% kwa desimali. Haya ndio maswali na hizi ndizo njia ambazo zinakuelekeza. Maswali yamejibia yale yale. Sawa, si mmeona? Mmeona? Haya ndio maswali. Sawa.